abda hankesati to warani du warani sumaindelo ballese school ballese fin chufa yum balles amona gasuni nami barbadi san isan gumi arda hanketa o shura wal numale nagadu battani wal tuftani kota diro walintena si dute mani jiraitani waka walga fatani obaftan wanni sungudo dansa sabu sirkali fet gugurdana kamerika leno jagumi walinda genne dandete gumi irre waltini induf ammo sirkal male waldage tani nu viongozi male waldage tani wane duka jelchi tani midastan akasi ifu gambalachu galat kapdan lejarsi to grevu an inded o ami sam viongozi walgura hota nagatocha ali nam to kolle yam hoja wario ade arm gaddu fe hortoche tiyalle sunum tiylamanit yo isini jolle nemsie walqabate dufte hortochite tiyalle sunum lamaniti bar hetu nami walti gaddu fe naga edani sirbani walti bowani amoja nami gargari tida ba naga kan injo amotu ni picha dan sagasi yogu minu fe yorevu jarole ke sumba to ko ore warra el sunduk yo eli afaska bate ani nami dunde minjo yo shura le mita orita jira mita nafas ka beda ne ka orimbo rana area sunjira te kaduguti bisan ndum ne na kiongozi wa kadu fe ne akasmo akase ne eh duba kasifu wani dami ije sadai timbarbadani waka nagahan jabe fachu kabdan kama hakuna maendeleo pia hakuna usalama. Kwa nini? Sababu kila mtu anataka chakula. Yule binadamu akitembea, yule anatembea, ama yule hata mgonjwa amekaa mahali, lazima anahitaji chakula. Kwa hivyo tumewaza, tumefikiria, tukasema, kwa sehemu ya Jaldesa, tuko na maji ya kutosha, tuko na rutuba mzuri ya ardhi ya hapa. Kitu yote inaweza kupandwa hapa, alafu kuzalisha chakula inakuwa rahisi. Sababu maji ni uhai. Na tulisema imefika wakati maji ya shur ama maji ya Jalesa iwe na faida kwa wananchi. Nimesikia mzee wetu Duba vile amenena. Maendeleo inafuatana. Sababu kama hapa maendeleo ikifanyika, hata watu ya shuru wataangalia waseme ile inaendelea Jaldesa, either tuletewe ama tusaidiane vile itafika huko. Nafikiri hiyo ndio muhimu ya watu kushirikiana. Kwa hivyo kabla sijaendelea, nataka kuuliza injinia. Nilikuwa natatua maneno ya security, na imefika wakati sasa tunasema maneno ya security imekuwa mzuri, wacha sasa tuanze kuongea maendeleo. Nashukuru wale engineers ya Ministry of Agriculture, wale wameweza kusafiri jana usiku kutoka Nairobi na kuweza kufika hapa leo ili tuanze kuongea maneno ya maendeleo. Nimesikia vile DC amesema na county commander upande ya usalama. Ni kweli vile mzee Alkano amesema, security ya kwanza ni sisi wananchi.
Sabu, mimi kama kiongozi sijaleta watu ya shuru na jalesa pamoja. Nyinyi wananchi ndio mukaamua mukakuja pamoja. Ile uwezo ambaye serikali iko naye ni kuhakikisha hiyo uzito ambaye nyinyi wananchi mumeweka, serikali inaweza kulinda. Kwa hivyo mumesikia vile wamesema, tutashirikiana na wao ya kuhakikisha tumeweza kufungua shule, na pia tutashughulikia nyinyi upande ya security ya polisi. Na maneno ya NPL, hiyo bado iko upande ya Nairobi. Na serikali imeweka kauli ya kuwa zile sehemu ambazo hatuna polisi ya kutosha ya kuchunga usalama, serikali imeamua tutakuwa na NPR. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambaye serikali itashughulikia vilivyo. Jambo lingine, upande ya usalama bado. Hii maneno ya kusema ngamia imechukuliwa, sijui ngamia imechukuliwa. Msemo ya Kiborana moja inasema vizuri, ukikosa kuweka nyama karibu na moto, nyama haitaiva. Ukikosa kuongea ukweli, hautaweza kutatua hiyo shida. Nani wanaishi upande hii? Nani wanaishi upande hii? Ni kwanza kuangalia ni nini iko. Kisima ama visima ngapi ziko hapa? Hii ardhi ni maendeleo gani tunaweza kufanya? Na ni nini hakuna ambaye ikiongezwa wananchi hapa wanaweza kufanya ukulima na wanaweza kujiendelesha kimaisha? Kwa hivyo kwa ufupi yale yametuleta hapa ni hiyo, ili tuhakikishe ya kuwa maneno ya kuwa tunaongojea chakula kutoka Nairobi, maneno ya kuongojea relief, nataka kuambia watu ya Jalesa, maneno ya kuongojea relief itakuja kuisha. Mali ya kwanza itaisha ni Jalesa, next place itaisha ni Dokatu, alafu Kubikalo. Sababu hiyo watu wakianza kuzalisha chakula, hata watu ya town wacha wakuje hapa wanunue chakula. Then watu wa shuru waangalie waseme, tumeona wale watu wanapanda hii, hata sisi tunaweza kupanda chakula kama hiyo. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki.